Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio am DJ Ben Lutse avani jina disimu na pavina wa masiwa. Avatsandra sa madisi yangu si vile mwana tazi ambiliza sifami kamba di wafiliwa. Zuzi harimu ibahari ya mwali wenda nzwani. Mwambi amba watowezi hamu be manadamu siku zaiza ipara kavuka kavuka kisikilia wala bonjour aslawa aslawa safi wantu wao kakila afariki babu madamu siku zaiza kaspara isa kahinsi au wakahinsi wamba roho za ustulengwa di baharini yawa wananya luti avani jina disimu na pavi na gouvernement ya Komoro. Gouvernement ikawa mba wasirenga zidwamana zao hama tekele eni ulu yeshima ure wasirenga hama fiti kwa ni kakulazima kana mnayo eni wasirenga dwamana zao hama fiti katejeje diapatana na msafara ya bahari vani vwa videti ya maluzi uva vedeti ya kufinga pasanji. Na vani makati narungamba uva vedeti ya maluzi. Yo vedeti ikawamba hazia yu uluwa tu. Uva na shombo au markabu ya kufinga mapasanji. Be vedeti kevingi pasanji. Safi wananya msiringi bahari yu mwefanya tumurishi vandiyanzi. Bahari yangina, shivandi yanti yangina. Sevre, wanyu winginanyu, wanyu waluzi, maswanu, be. Uluzi yangina, ufanya msafara unda bahari ni mtandalu wangina, na ufanya msafara, uvinga wantu inda harumanti, nanti yu yangina. Mana harumaishari ya ulimengu, vedeti itoka yunti, au markabu itoka yunti ambaini ya maluzi. Ivingi mapasanji ambayi suwa vinga harumanti ya kulazimu iremu ila manda. Mane yuti dihazia yu. Welewa, yuti dihazia yu. Hazia yu maluzi, maluzi basi. Markabu ini hazia yu. Pasanji, pasanji tu basi. Walu wa safi wabu yu tafauti. Walu wa yu tafauti vedeti mashombo ya maluzi na shombo yivinga upasaji yu kitafauti. Mana tahari mwazi mwingi. Za shombo yu ni yu katafauti. Mwingi wa shombo ya maluzi, mwingi wa yu wangina. Na mwingi wa shombo ivinga upasanji mwingi yao yangina. Walewa, safi babu, kakulazimu mauza ruhuzanyu, hantunguza shimafiti. Msufanyi tu amba muri bahari, yu shivandiyanti, yu tishivandiyanti. Eni katungamba msuze ruhuzanyu, hantunga shimafiti. Yani, tunga shimafiti devi, li yungkawa mwahirungua, amba yunti moja. Ama bon yunti moja, nisirenga kwasa kwasa vanyi, nivede famizangu, ni mana wasi nti moja, nindu vandoli hule, nila uvandoli hule, nirengetina famizangu tina, nisitenu makwasa kwasa, nindu vandoli moja hule hule, nindu vandoli moja hule, mwifanya tu amba yunti moja, no. Nekanyu mwinti amba yunti moja. Yunti nti moja, biwanyu msinti amba yunti moja. Bikakulazi marenga risiki na mneyo. Walewa, kwasa kwasa zanyu zuza shimaluzizo, zuzo ni kasinda bahari namba wenye wasizvinga mba wanda walui. Na uka wapardzo pashia wantu shirini, haruma kwasa kwasa moja. Awantu thalathini, awantu kumi na watano, awantu kumi.
devavo wengi wao kawararun. Mana tini waluzida waliu vavu maswali anyo. Wenyu kwasa kwasa zo kasuru mwamba bon wawi na wawi na wawi na wawi na wawi na uli na uli na uli na uli na uli na uli. Ata pari antukumi wanyu waluzi bika msina kwasa kwasa na mje mpashi kwasa kwasa yangu invani rindira luji kawasuru mwa. Livu wa jua amba yu sharje manyingi. Na yu bahari. Olewa, yenuwa unyu totu jinea. Safiwa nanya, na mwisi, mke wantu wa ustehi. Olewa, na mke wantu wa ustehi, unadamuanyu, na mke wantu wa ustehi. Olewa, zisharia. Msijifanya mba wanyu wa, msijifinga mba wanyu tu wantu ostehi. Sharia wala tu wantu ostehi. Ubinadamu yotu nzuzuri. Walewa. Usingi kwasa kwasa yahu. Wafahidza wantu tu wafanya tu mwari yali maguni ya nazi. Nisiarenga mwali ni afingi nzuani. No. Yotu nzuri. Walewa. Nika usifanya business hizo. Mana zo business. Isa sirikelengi ya mwambia ni mfanyi business hizo. Bayari masharia ya kulazimu mtu waliwafa, isirikeli ya kumu reporte plenty. Haru masharia ya kulazimu isirikeli ya kumu reporte plenty. Na ule mingu. Masakri kamba ni wajili zao, ipeple ya maswa ya kumu wafanya. Wazifanya. Mana hizo masakri. Uringa kwasa kwasa rangu mwali tanzwani. Yo problem na wale wa. Viteti ya 7 metri au 5 metri. Ivingi wantu wa para shiri ni 30. Ha. Na msafara munda na mnei rangu mwali tanzwani. Yo ufrema wo krim. Realite wo krim. Wo krim wa organizewa. Ni sirkali ya kumuru. Mwilo ananya. Safi, na mwese, mti ekoli maritimu, harumwa masu ya kumuru pare, mapeshiruwa wakina ankili, mana ansifikira mba hanyuka vasi ekoli maritimu. Mana minrongwana maino, mti napirimia batu, mti vire ekoli maritimu maore zauzi, mti urumia, bibo, tilosoma, mti naipirimi, Ulewa, mana mwenza kakila ntongo ni ijue, kakila ntongo ni ijue, nifanyi. Ulewa, hili mantana tuwa video, au nituwa video ni vanyi nrungwa wamba. Iso mwisifanya uo krimu. Shombo ya malu zikapara tufanya pasanje. Ulewa, yukapara tufanya pasanje. Uo jinga, yuli mana ta... Markabu zanyu zile za nzuani zile za kufunga pasaje markabu za mbao zile za ale zile. Wakufunga pasaje ula wa nzuani uindra maure wa maure wa zizia. Mana zile mwingi zina mwingi umoja tu veri uju. Yu markabu ilo mbali markabu ule zile ujua kama ba ile viditi ya maluzi. Zile zile mwingi ule mwingi wa viditi za maluzi. Hanu mashari zili viditika zili markabu za malu zili markabu ika wamba kakulazimu zafanya pasanje. Ni wa wakati zili wazitia zi wakazitia ziri wantua kuketi na jau waifanya viditi waifanya wazilinga wazifanya markabu za pasanje. Nafali zili markabu za malu zi. Wale wananya safi na mwisi mke wantu wa urumia sharia. Na mke wantu wa urumia haki. Na mke wantu wa ustehi sharia. Mke wantu wa ustehi. Wa ustehi zi haki za binadamu. Bimsi jifangitu na memori masantafu. Yutu nzuzuri. Wale wananya. Yutu nzuzuri. Mwa msi jiposhe wa msi posho na ntianyo. Wale madumana kumuru. Amba vidi kwasa kwasa vidi ya 7 metri na 5 metri. Wamitsunu omuna urtesizi tulota biramu ya Komoro wasikata biramu ya Komoro
Kuelewa? Hili maana rungu amba ya kulazimu serikali ya Kongo reporte au plainte. Maana zile zilitima kabu za passager. Ai pardon, zilitima videti za passager. Zile videti za malozi. Na malozi ya malozi ya mtana. Iti malozi ya uku. Maana ni kazi zivingi kwa sasa zile ambazo senda za lowe. Ya kulazimu mwenge uki uju. Ata markabu bole zile zivirwa mbali huli. Zijua amba ile markabu ile shombo ya malozi. Mwenge yae ukaveri. Au vasa wote ya bleu. Zuri zingi sedzo marka polisi les vira mbali ule ambatasyo. Vashombo tseli nele shombo ya maluzi. Yenuwa muna mwenge ule ukua wa ujwa kama baba. Stivire karibu ule bile ile shombo ilo bali ile videti ya maluzi. Au markabu ya maluzi. Vizu tazo tuni kamsina. Sisu pena zunga wa kamsina. Walewa. Hili manarungu amba ya kulazimu videti zile zifanyi maluzi ni mtana betu huku. Ni huku zile wazifanywa ni kama sana barini huku. Hili wasenda tu wa stanti. Wasenga risk. Na ulari shuhu waka waluwa uhu na videti mbule zivitana una wawa uto zo vira ukarimu na wawo. Mana ni kamba zivingi ni mwengi wa Petromax ule. Waluwa tujua runga mabenga hili. Ile la bwendi ya hintuwa bali ya nitirongwa iluha ya Shimasiwa. Walewa. Au ile shitu tu iluha bali ya usepa. Mili ti videti ya maluzi. Nafa ile videti ya maluzi. Kwa luwa masiwa safi na mwese. Mwke wantu oste shari ya namuste. Na mwese. Mwke wantu wa ujifaushia wabi msenge maswa ya nyue ma vrema maafanya tumori ya sifingwa na majakwe. Mwende lundu mwamba sikali ya nyue sifingwa na majakwe. Mwisifanya mba kafu tanto kuchuka yonzi. Ulewa. Yenye sidawa mba zini zisiwa zarengwa na wantu kamba wazirengia domana. Zarengwa na wantu domana. Ulewa. Isikina mnaibitu nzuzuri. Na mwisi mwisi zuli mingu. Amba wanyoto uringa duamana. Mimisi jifangi tumuri wantu maringa duamana bi wanyoto wantu maringa duamana. Yotu zuzuri. Kafutashi tumuja. Amba yini yatulua na ule mengu. Amba wanadamu istei. Amba wanyumusi istei kavu. Ayu, yu problem saa. Yu problem. Yuli mantana tuwa video na rungu amba wanyi kama tima tu uringa duamana. Olo ananya safina muswami ni katongwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.